Nam, na kwa taarifa zilizotufikia katika chumba chetu cha habari kutokea kule Tanzania ni kuhusiana na swala ama sakata la usafirishaji wanyamapori. Taarifa hiyo ilianza kusambaa toka jana na leo serikali imeitolea majibu. Kimsingi toka jana kuna taarifa iliyokuwa inasambaa kuhusu tangazo lililotolewa la usafirishaji wa wanyamapori nje ya nchi. Kama waziri mwenye dhamana ya masuala yote ya maliasili na utalii, nachukua nafasi hii kusitisha mara moja usafirishaji wa wanyamapori hao mpaka hapo serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka katika taasisi husika. Na naomba tuelewane, zoezi hilo la usafirishaji wa wanyama pori limesitishwa mara moja hadi hapo serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka katika taasisi husika na serikali kuamua vinginevyo. Hivyo, kwa maelezo yangu haya, hakuna tena usafirishaji wa wanyama pori hao kama jinsi ambavyo tangazo hilo la jana limetolewa na hiyo taasisi. Asanteni sana na nawashukuru kwa kunisikiliza. Namna moja ya pekee kabisa TanAfrica inapenda kumpongeza waziri mwenye dhamana kwa kuja na kuzungumza na Watanzania kuhusiana na kadhia hii. Lakini bado TanAfrica tunayo maswali. Je, ni nani nyuma ya ajenda ya kuichafua wizara ya maliasili lakini pia kumchafua Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan? TanAfrica inayo wito na ombi kutoka kwa wizara husika na serikali yetu kuvichukulia hatua vyombo vyote vilivyoshiriki katika kusambaza habari ambayo hawakuwa na uhakika nayo wala hawakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Vyombo hivi vimefanikiwa kutengeneza taharuki kwa Watanzania wanaoishi ndani na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Lakini tofauti na hapo ni kutengeneza chuki kati ya Mheshimiwa Rais na wananchi anaoongoza. Ni matumaini ya TanAfrica TV kuwa waziri mwenye dhamana katika idara ya habari atashughulika kikamilifu katika kuhakikisha matukio ya namna hii hayajirudii tena. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.